kukabiliana na matumizi ya mihadarati pamoja na unywaji pombe miongoni mwa vijana katika mtaa wa Kayole. Mwakilishi wadi wa Kayole Kusini ameamua kuwafikia vijana kwa kuandaa hafla ya kutambua vipaji. Hafla hiyo ni miongoni mwa mipango inayopangwa ili kuwanusuru vijana. Tulianzisha hii mradi ili angalau tupate kuempower vijana. Tumegundua kwamba Kayole kuna talent nyingi sana. We have a lot of untapped talents within this locality. So tuliketi chini, tukafikiria kwamba ni vyema tutafute vijana ambao wana talanta, tuwainue, tuonyeshe kwamba wanaweza. I would like to encourage my fellow MCs and many other leaders and also partners to join hands in making sure that our youth out here have been kept busy and also on issue to do with their talents. Let us kuza talanta za vijana. Serikali ya Kenya pia ishughulikie kitu kama indo youth wasiingie kwa tabia mbaya mbaya kama zile za kutumia drugs. We want to appreciate and we must do some of these activities frequently so that we can always empower our youth. Nilikuwa na mpangilio ya kujengea watu wa Kayole South studio of which ishapitishwa na county assembly. Inastahili hiyo ianze kujengwa next week. Kwa hiyo resource center kutakuwa na studio na hawa wasanii wetu watakuwa na record kwa mazao hapo bure bila kulipa chochote. At least mtu akiwa na talent, your talent pays by the way. Si tume grow na hiyo usanii. Hiyo acting, dancing, modeling and we are happy at least to have mheshimiwa mwenye ana nini talent. If we are able kama hii wakati ya holiday, kukua tukipaga event kama hii, even the crime rate ya hapa kwetu na pingine itakuwa chini.